Baby, si wewe ndio uliniambia simu yangu inakuanga na kamera poa? Oh, so siku hizi umekuwa photographer. Wewe ni wewe unaenda ukipiga watu kile. Niko na simu inapiga picha poa. Walijulia wapi? No, walijulia wapi? Ni sasa sijui babe. Haya, upost picha. Hata 5 seconds karo. Ndio huyo hapo na moto. Kwanza ukimuona mwambie nitakuja nizime hiyo moto ya shetani nonsense. But si babe, karo ni best yako. So ni pesa yangu so? Mimi sina mambo. Ni kama umeona iko na moto. Karo ni yeye tu kuja kio. Sijui eti your boyfriend looks sweet. Oh, sijui I want a man like your boyfriend. Oh, sijui the way your man treats you. Oh, sijui he makes me sijui feel. Wacha nikuambie, nani hajui Karo kutaka? Na unajifanyanga hapa ujui. Babe, let's take things slowly. Nini? Please. Do not start throwing accusations in you. Sasa mimi unanita muongo, sio? Unafikiria nani hajui hicho kisichana ukutaka? You are sure Karo unitaka mimi? Guy babe, si usipigie hata Jenny muulize kama Karo akutaki. Haya, juzi Karo amenipigia hapa. Ati hi AC, ati can you give me your boyfriend's number? Sijui niulizia nini westi. Na Karo mimi akakupigia akakwambia ati anataka kuongea na mimi. Bebe unajua wewe saa zingine unakuanga nini unachocha. Saa zingine you start saying things that you can't. Karo? Hello? Uko? Ati ulikuwa unanitafuta? Hata hakuna kitu ya maana nafanya. Zii, naweza kama.